Njoo. Sikiliza. Kila siku nafanya kila aina ya jambo na focus vitu vangu vyote ili sikiliza. Hapa kuna cha msamaha. Yaani nisije nikakuumiza bure. Beba kitu kisho chako ondoka. Rudi nyumbani kwenu. Nyumbani. Yaani wewe rudi nyumbani. Tena hapa nisije nikakuumiza. Huyo shetani ndio upitie hapa na upitie hapo ndio nyumbani. Mume wangu nisamee mimi. Mume wangu nisamee mimi shetani yule. Sasa mume wangu mimi nyumbani naenda kuambiaje mimi wazazi wangu? Kulikuwa ni jamani. Utaongea ngoja. Mume wangu mimi wazazi wangu naenda kuambia nini mume wangu? Usinyete baba msikia nitakuumiza. Mume wangu nisamee mimi nyumbani naenda kusemaje mimi? Kaka vipi mbona hivi? Yaani wewe yangu wewe amini na yangu mwambie nipa yani sifa zote. Uliniambia unakuja kumfanyia surprise. Ndio surprise ndugu yangu. Taongea ndugu yangu. Usiniambie ndio yule nilimuona pale. Yaani wewe amini afya kilichotokea. Yaani huyu mwanamke nimpa ni kila kitu ni yaani asilimia nyingi anamfanyia lakini wewe amini kilichotokea. Siku nikifikiria kama utaniacha moyo wangu unajuta, naogopa kuteseka. Hii sijui ni vita ama wimbi la maisha. Wimbi la nasikia. Mimi ni kwa mzee wake. Au kezekana tungozane nikamwambia kabisa kilichotokea kwa binti yake na yeye mwenyewe akae kijua. Usitaki kuniambia huyu alikuwa anatoka naye. Ya. Mimi nisiamini rafiki yangu. Ila kuna siku sawa basi tutaongea hayo mambo ndugu yangu. Nachanganya au kuna kitu unafahamu? Hapana kaka. Tutaongea. Wewe tulia kwanza sasa hivi, cha msingi wewe tulia kwanza afu mengine tujue tunafanyaje. Umenipiga pigo zito, kwangu ni kilio. Kilio. Pia na masikitiko. Mbuiwe kolo, kizingua na kulisha vipolo. Lucheka leo tuchekeshe. Walianza kukopa ambia tuko peshi, tunataka keshi. Kwenye mchonga kusaga saladi si atukwepeshi. Mtoto wa kiume nalegeza kwenye godoro. Si bado tuko mpaka tomorrow. Yaani tumetega kwa uchochoro. Hapo upiti mpaka utufolo. Yaani tumefunga minyololo. Usumbui wa kolo, kizingua na kulisha vipolo. Ambia si atucheke wala tuchekeshe. Walianza kukopa ambia si atukopeshi. Tunataka keshi kwenye mchonga kusaga saladi si atukwepeshi. Nastuka kwenye usingizi. Naamka na nao uso napiga msaki upesi pesi. Kwenye mziki wa malapa mimi nadondoshia vesi. Mungu uniondolee mikosi niwekewe pesa. Takavyoanza nitakavyotoka. Kimziki wa hip hop niliasu lakini sikushoboka. Maana niliogopa ndugu na jamaa wenye roho za tamaa wasije kuniacha kwenye mataa nikabaki na shangaa au nirudi kwa mtaa nikaendelee kunywa changaa. Kulikoni tena kutoka kuna mabegi vipi kwema? Kama kidogo. Nimefukuzwa na mume wangu. Akufukuza? Sababu ya kukufukuza? Sababu mwenyewe unaijua ndio maana nimekuja kwa mpenzi wangu. Sababu mimi? Sasa unataka mimi nikupe msaada gani hapa? Nimekuja hivi tuishi yote hapa. Uishi na mimi hapa? Yaani umeachika na mume wako unategemea mimi nije nikuoe. Mgwani mmoja asieleweki, mimi sina mbele wala nyuma. Wewe hapo sikia, hujajiongeza, hujatumia akili. Umeingia ulikuwa na 16, umejikatiza kwenye 18, mimi nimemaliza, mimi mchezo hapo nimeisha. Sasa bali kusaidiana mimi sina sherehe ya watoto yatima. Msela mpaka kufa. Sasa nikoe mimi nitakulisha nini? Kwanza siwezi nikakuweka ndani. Sababu kama uliweza kumwacha jamaa unaondoka au utashindwa tena kuniacha mimi ukaondoka. Kwa mimi basi unihifadhi tu kwanza afu utaenda nyumbani maana hapa hata sielewi. Mimi sina msaada sikuhifadhi, yani sina msaada kukuhifadhi hata sekunde. Yaani hapa ulipokuja na ndio hivyo ugeuze uondoke. Kwa hiyo nitaki tena mpenzi wangu. Basi usikoelewa nini? Yaani ungeweka Kiingereza. Wewe muda wote ulikuwa unanichezea. Kwa nini ulikuja kama mimi ni mtu wangu? Goli kwa ujui.
si ndo mablaza mimi wachafuzi, yani kuchafua chafua tunaacha napita. Haya, nashukuru Mungu anakuona. Hili wimbi la maisha, moyo wangu unawaza, kama sina wazazi, umeniacha, nimenuniwa na majirani, kisa wewe, kisa wewe, vile vivako utumie mwenyewe, ulete karaha nyumbani na kelele, ili wimbi la maisha, wimbi la maisha, ili wimbi la maisha, linatia simanzi, wimbi la maisha, sio mimi wala we. Tumekuja hapa, nimekaa na mdogo wangu chini, tumeongea, tumeyamaliza. Ndio. Kakubali kabisa kurudiana na wewe. Kwa hiyo uamini. Lakini kitendo ambacho umemfanyia mdogo wangu kwa kweli sio kizuri. Kwa hiyo umenisamehe? Mimi nimekusamehe. Kweli? Wewe, ila sitaki tena ujirudie yale uliokuwa unafanya. Mimi nimekuelewa. Sitaki kabisa. Sawa, sasa nimekuelewa. Kwa hiyo wewe hapo ondoa shaka. Kwa sasa nimeshachoka mimi kuishi, na ndio maana nimechukua hatua hata ya kuja kutafuta ulipo. Nashukuru Mungu nimekupata. Kwa hiyo hapa mimi naona umefanya kitu kizuri sana. Hapa unajikoza tena kwa dada. Kesho au kesho kutwa kajiandae kwanza. Hata mwenyewe unaweza kaja kumchukua. Ila akachukua mbali. Ungefanya kesho. Haya, kajiandae kwanza. Kwa hiyo safari tunarudi tunakuja kwako. Kwa hiyo hapo tunaanza kuongozana. Dada. Marhaba, vipi mdogo wangu? Wema mzima. Nzuri za nyumbani. Mbona hivyo? Wema huko tokako? Wema, hamna shida. Mbona umepoza sana sio kama nilivyokuzoea? Mbona unaenda? Unaenda hapo kwa mzee Mashakela kwa ujio huu nilikuona. Acha tu niailishe. Najua unaenda nyumbani. Haya mdogo wangu. Vipi? Safi. Baba yupo. Yupo nyumbani, sasa nikupokee begi. Jamani, unajua mikate ya Morogoro ilikuwa simu. Karibuni wanangu. Asante baba. Karibuni. Karibu dada, kiti kae. Asante. Karibuni. Karibu nyumbani. Asante. Karibu sana. Asante. Shikamoo baba. Marahaba mwanangu. Jambo? Jambo za hapa. Basi kwema, habari za huko? Salama, sijui na mama hapa. Sisi hatujambo. Sawa, tunashukuru. Nyumbani salama? Salama, ila baba sio kwema sana. Kwa nini sio kwema sana? Maana mimi na mume wangu hatuko sawa, kanifukuza. Shida ni nini? Mimi hata sijui, maana tu amekuja kaniambia anitaki, kanitolea tu na mabegi. Ndio nikamwona nirudi nyumbani. Hapana, hapo kuna shida. Wewe huwezi kusema tu urudi nyumbani. Baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Yeye sio mwenda wazimu huyo. Wako wanawake wengi lakini amekuchagua wewe.
peke yako duniani. Adam Mungu alimpa mwanamke bure, lakini wewe kwa yule baba tulikuuza. Baba? Oh mwanangu. Kwa kuwa upo na dada bado mnaendelea na maongezi. Ngoja mimi basi nielege ndani nikaandalie chakula. Haya, kaandae dada. Haya, nenda kaandae mwanangu. Sawa. Adamu alipewa bure mwanamke na Mungu, lakini wewe tulikuuza kwa huyo bwana huyo. Leo amepata wendo wazimu gani? Ende akakufukuze, akapige akufukuze? Hapana, hapo kuna jambo. Nieleze, kuna shida gani ulikotoka? Baba, sasa mimi sijui mwenyewe, maana mimi hata sijui. Nilikuwa tu nimetulia, yeye alivyokuja ndo kaniambia anitaki tena. Hiyo mimi sijakubaliana nalo. Mama Mori. Njoo mke wangu hapa. Mwanao amekuja. Nakuja mume wangu. Lakini amekuja na jambo ambalo sielewi. Karibu mwanangu. Asante. Vipi hali? Salama. Shikamoo mama. Baba zao. Nzuri tena. Kwema wazima? Wazima sisi. Sisi wazima. Karibu. Asante. Tunaona ghafla vipi? Nimekuja mama hapa sio kwema sana kwangu nilikotoka. Kwema vipi? Kuna shida mimi na mume wangu. Mume wangu kanifukuza, kaniambia nitaki tena. Hakutaki tena? Sio kweli. Naona kuna tatizo. Amna mama, sasa mimi sijui. Hapana. Huyo sio mwenda wazimu. Utakumbuka mimi hapa na babako na miaka 40. Kwa tunapigana hata ngewe. Lakini hajawahi kunifukuza, kanitupia mabegi. Na kama nikitaka kwenda nyumbani, anapiga simu kwa babu zako. Jamani, huko mwanangu anakuja, nikienda kwenda kwa na amani. Sasa hata simu kupiga. Hapo siamini. Siamini kabisa kwamba kusema kwamba akakufuza kwa amani. Inawezekana kuna kitu umetenda. Sema ukweli mwanangu. Kwanza wewe mke wangu, sisi tuko na mwaka wa 40. Hivi siku moja ulishawahi kusema tumegombana naondoka kwa baba na mama? Hapana. Kwa nini huyu karudi? Sijajua, ndio ibidi tumuulize vizuri. Huyu ana shida binti yetu. Utatueleza. Baba mko yuko wapi? Yuko wapi? Yupo nyumbani. Yupo nyumbani. Kwa hiyo kwa kutoa begi nenda. Kanifukuza, kanipiga. Sasa mimi nikaona sina pa kwenda, nikaamua nirudi nyumbani. Hapa tukupokee mpaka tumuone baba mkwe. Nimekutoa kwa gharama mno. Baba yangu mkwe ni mtu wa samani kwangu. Karibuni wageni. Asante. Karibuni sana. Asante. Karibuni sana. Marhaba, salama. Habari za nyumbani? Marhaba, salama. Marhaba. Karibuni sana. Asante. Karibuni. Baba. Naam. Mke wako hapa amesema amerudi kwa sababu umempiga na umemfukuza. Sasa mimi ninaamini kabisa kwamba wewe ndio utanipa kweli ya Mungu bila kuficha chochote. Baba mkwe, shida ni nini mpaka unapiga mke ambaye nimekuozesha? Adamu alipewa mke bure na Mungu, lakini wewe umenipa mapesa mimi baba yako, nimekuuzia huyu. Leo uende ukampige na ukamfukuze, naamini kwako kuna kitu. Hebu nieleze baba mkwe. Ni kweli baba. Si utokea ugomvi hapo nyumbani. Lakini kama alishindwa kukwambia. Ngoja kwanza. Nataka uwe mkweli, usiseme uongo, maana uongo ni dhambi mbele za wanadamu, hata kwa Mungu. Sema kweli yako ile ambayo mke wako amekufanyia. Haya. Niambie baba. Sema za kweli, kumwogopa Mungu, mke wangu bwana mimi nimemfumania. Umemfumania? Nimemfumania ndani kwenye nyumba yangu. Ndo hivyo nikamfukuza, nikamwambia atangulie tu nyumbani kwanza, na sikutaka hata kutangulizana naye. Amori. Unasikia haya? Nasikia aibu hiyo baba. Haya, nieleze. Sasa nikueleze nini mwenyewe kayafinyana? Stop. Unieleze, kwenye ukoo wako kuna malaya? Sisi hatuna malaya. Nadhani wewe unanifahamu vizuri, nimekaa miaka 40, wewe kunifumania. Nakutambua. Huko kwenye ukoo wadogo zako, mama zako wadogo. Yaani nadhani wewe ni mwenyeji kote. Kweli? Sasa tena babake na mwingine. Tangu kuzaliwa, tangu utoto mpaka sasa, si babake ni wewe. Na uliyetunga mimba ni wewe, ni mayai ni wewe. Sasa tena unaniuliza mtoto babake nani? Mori, ni nani yako? Mamangu. Unamsikia anachosema? Hiyo ni historia ya ukoo wake. Na mimi ukoo wangu nikupe historia yake. Mama yangu mzazi ana mume huyu mpaka amekufa na huyo mume, na alipokufa baba, mama hakuolewa,
mpaka leo hana mume mwingine. Wewe huu malaya umetoa wapi mpaka baba mke ukamletea wanaume humo ndani? Amekusingizia? Baba ni uongo. Uongo? Huyu mna miaka mingapi mnaishi mpaka akakusingizia? Wewe mtoto? Mwalimu. Wewe mtoto? Wewe mtoto, mbona unataka unitie aibu? Nitamlilia nani? Nikisema nilie, nitamlilia nani? Niko peke yangu, oi tabani. Siku nikifikiria kama utaniacha, moyo wangu unajuta, naogopa kuteseka. Hii sijui ni vita ama wimbi la maisha. Oh, wimbi la maisha, wimbi la maisha, wimbi la maisha lanisikitisha. Umenipiga pigo zito, kwangu ni kilio. Oh, kilio. Tunapotembea tunakuwa wepesi. Basi sana huyu. Kweli mzee, naona hili poleni kwanza kwa hili, maana senyewe ni mwenyewe sijatarajia kama tafika hatua kama hiyo. Kwa hiyo ngoja kwanza apumzike hapa nyumbani, ila mwafaka nitakuja kupata, basi nitakushirikisha. Haya baba, kama umeamua hivyo, mamake anasikia hapo, haina shida, wewe muache hapa. Au ndugu yangu lazima. Ni kweli, yani kutokana na jinsi ambavyo hali imekuwa, tukisema sijajua kwa upande wake, kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Kwa hiyo tukasababisha tena mambo mengine. Tunaomba tu abaki hapa ili aende akajitathmini na yeye anapobaki hapa ajitathmini, alafu baada ya wiki moja tutakuja. Naomba tu iwe hivyo kwa amani. Nashukuru sana baba mkwe, asante sana. Haya mzee. Haya jamani. Sisi tunaenda. Haya tuendelee jamani. Haya. Hii sijui ni vita ama wimbi la maisha. Oh, wimbi la maisha, wimbi la maisha, wimbi la maisha lanisikitisha. Umenipiga pigo zito, kwangu ni kilio. Mambo. Poa vipi? Safi. Mzima kama kama. Fresh. Shida gani? Naomba unisamehe, najua nilikosea. Kwani unakosa gani bwana? Nilikukataa wewe na nikakufanyia mambo mengi sana. Naomba unisamehe. Mimi sijali, nimeshasahau haya. Nisamehe Banchabo. Nakusamehe kivipi sasa? Mimi bado nakupenda wewe. Sikia. Mimi sasa hivi nishamrudisha mke wangu, kwa hiyo hapa siwezi tena kuwa na mahusiano mara mbili. Banchabo, kwani unanifanyia hivyo? Kabisa. Unanikataa mimi? Mimi acha nikuache bwana. Sharibu kila kitu yote ananikataa mimi. Wimbi la maisha, wimbi la maisha lanisikitisha. Umenipiga pigo zito, kwangu ni watu wa salama. Achana nao mwanangu, wale si nini, si nishakwambia achana nao, watoto wadogo tu. Achana nao. Hii njia ya huko kwanza nao nishakuwa tabu. Pita hivi tutokee kwa mama Amina tuingie nyumbani. Bado tulikotoka. Yaani nimeshakwambia hao wadogo achana nao, atakupa kesi nyingine sasa hivi. Hali yenyewe mbaya, tumetoka kuna wimbi la maisha, wimbi la maisha lanisikitisha. Umenipiga pigo zito, kwangu ni kilio. Oh, kilio pia na masikitiko. Sana. Kama kawaida. Blaza, mbona unaonekana sana? Mambo kidogo alikuwa ameingiliana ni gari. Kaka mkubwa huyu hapa, si unasimama una mishegani mwenzetu town huko hata kutembelea. Ratiba nyingi kanisani. Si unajua mazingira. Kanisani. Ratiba nyingi. Vipi lakini? Salama tu. Kwema kabisa. Tunamshukuru Mungu. Wewe? Mimi safi kabisa. Heri kabisa. Heri kabisa. Lasi. Si tupo bwana. Nasikia sasa hivi unaimba. Kweli kama mkubwa na mimi naimba. Na kitu nifanya mimi nije kwako hapa ni shida hii moja.
Kama unajua mimi mdogo wako na kipaji kikubwa sana cha kuimba. Ila sasa unajua supporter sina. Na nimekuja leo hapa kuna kazi nataka nikusikilizie. Wenda utanisupport tena hata studio kutoa kazi. Au si? Hebu tupe kwanza mionjo mwanangu. Tupe mionjo. Huwai wewe, iweje uniache mi? Kosa langu lipi? Mbona sielewi mi? Hawai wewe, iweje uniache mi? Kosa langu lipi? Mbona sielewi mi? Mwenzako mimi bado nakupenda bado oh jamani mi bado sana nampenda mi. Umeona bomba la kazi. Mungu akusaidie. Inshallah. Mungu akusaidie. Tafika. Habari zenu? Salama, kwema? Kwema, temu. Shida na wewe mara moja. Sasa kwa niongee kidogo hapa. Basi sawa. Haina shida. Mimi nipo hapa na brother na kitu. Maisha ya bro. Maisha haya. Naomba unisamehe kwa yale yote niliyokufanyia. Unajua nini? Ni kweli umesema, lakini hayo yote yanatoka moyoni mwako. Kweli mume wangu, yanatoka moyoni mwangu, maana nishachoka kukaa nyumbani. Ndio tukio ulifanya limenidhalilisha sana. Alipojirudia. Natakiwa niwajiwe. Basi sawa. Sasa tusikie. Nimekuelewa, nitafanyia kazi. Leo rudi nyumbani nipe siku 3 mimi nitakuja kuchukua. Kumilia tu leo, kesho. Nikapo swala matumizi jioni nitakushia. Sawa. Wimbi la maisha lanisikitisha, umenipiga pigo zito, kwangu ni kilio, kilio. Siku na habari? Sina. Wala unakumbuka kazi kwa mpaka tumchukue. Tamrudia ndugu yangu. Banchabo na Zuu. Wao. Ama kweli dunia maua inazunguka kila kona. Ndio naambiwa watu wakigombana shika jembe. Na sisi tumezidi umbea. Kichwa kinaniuma mama we, moyo unaniuma mama we, sasa wapi nitakwenda mama we, roho inaniuma mama we, haya ya dunia ndugu vumili, ukisema kulia kichwa kitaumia, ndugu majamaa rafiki wamekukimbia, sasa mimi sijui wapi pa kuelekea mama.